Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia channel yetu. Asante sana kwa ambao unazidi kusubscribe, kushare na kulike. So leo nimekusogezea video ambayo utaenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukacheki signal katika kingamuzi chako cha Dstv. Ukajua kama ziko vizuri au zinahitaji kuadjustiwa ili zikae fresh pale ambapo unaangalia, basi pasiwepo na bugdha yoyote ya kuganda kwa picha au kupotea kwa signal. So kuna njia nyingi sana za kuangalia signal au strength katika decoder yako ya Dstv. So tuende tukaangalia. Hatua ya kwanza kabisa njia ya kwanza unaweza kubonyeza kwenye button ya chini kabisa upande wa kushoto, button imeandikwa help. Ukibonyeza button ambayo imeandikwa help, yani msaada, basi utatokea ukurasa kama huo katika kioo chako katika TV yako. Then utashuka kidogo chini hatua kama 3 kwenye general information. Na ukishika kwenye general information utanavigate, utasogea upande wa kulia na utashuka chini kabisa kwenye tuna status. Njia nyingine unaweza ukaenda kwenye setting. Ukienda kwenye setting utaenda kwenye satellite setting. Kutoka kwenye satellite setting utaona sehemu imeandikwa signal status monitor. Sehemu hizi zinaonyesha pia kiwango cha signal, lakini akionyesha asilimia. Kwa hiyo sehemu hii hapa ni mahususi sana kwa ajili ya kufanya setup katika satellite. Hapo unaweza ukachagua site ya ngapi unatumia pamoja na LNB type. So ndio hivyo tu jinsi ambavyo unaweza ukafanya kwa ajili ya kuangalia signal katika Dstv. Asante sana kwa ambao tulikuwa wote na mtakuwa mmejifunza jambo. Kama ni mara yako ya kwanza hapo, basi usahau subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Infotech. Hadi wakati mwingine, kwa heri.